Welcome back to my IGTV. Ananetia ngome ya opo, sitaki ngome ya opo. Ah, keep quiet. Welcome back to my IGTV. Leo tunafanya karaoke challenge. Si karaoke. Karaoke. Nani? Karaoke. Karaoke challenge. At a start. We'll do 5 songs each. Yeah. The wrong number! Seriously, what the fuck? You know the flag, your flower, no, I'll let you bloom to the wonders of my fantasy for this harmony. Harmony! Like a little zing, every part of you. Tell me how you're feeling. Cause it tastes like sugar and spice and everything nice. Close your eyes, I'll make you realize. You're winning in life. It tastes like sugar and spice and everything nice. Close your eyes and make you realize. You're winning in life. Call me your number one. Baby, you can call me your Superman. Chochote unataka nita Superman. You're my God. I'm going to go to the house. Would you call me honey? Would you call me baby? Would you kiss me, daddy? You're my addiction. I'm here for a good time. A good time. No, God, please, no, no. I could say, but I love to die. Another one. Extravagant. Why are you running? Why are you? Calligraph. Bazinga Daddy. Si Bazinga Daddy. Kuna ingoma fulani. How? Kama una ngori. Kisi na hodi ni horrible. Una tabia za kishodi shodi. Anaanza kuvina kifokoni. Kama una
kuja na mbogi gaga. Kama una ngori kuja na mbogi gaga. Mimi sina worry. Mimi sina worry. Tumina kukokea fe ngoma zangu. Flow nayo. Juu ya ngori. Kila kitu ngori. Juu ya ngori, ngori. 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 Wewe sasa ndio sasa. Flow nayo. Swag nayo. Kila kitu. Kila kitu ngori. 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 Ngori ndio sasa. Leo kila. Kuna na ngori, ngola ngori, kisa na kuna nyingine na hori jo. Una tabia za kishori shori. Kisa na hoji ni horrible. Shori jo. Usizi ni nini nini tena kwa hori do. Ngori. Nani huna hori bo. Sami niko category so niko na kina sakodi hapo mbele sijui vizuri yo. Mimi na zile za godi mso. Na sio si wakashori kana hori flow. Kuja na pako ya kondiko. Wewe. Sikia rhyme skill. Wewe. Aya. I'll do utawezana. Ah, you wanna jichagulia rahisi. You serious? Bwana sasa hivi simi beta beat basi. Oko kwa pole nimekuja ghafla. Sijali. Ni vile woku umenibamba. So me one pia kwangu wewe ni mso. Kwa ile mashariki so. Nakupenda manze woku I'm humble. Legend kwangu wewe ni icon. Kwanza welcome bari. For me one mko nimekutamani. Oko huko umeanza kunichocha. Ni show ni wapi uliniona? For me ni bamba kwa Instagram nikichekiza mo. Susan ni pale. Kuna kitabu tawezana. Uyawezane na hivi bwana. Manza for me one nikikupata, nitakupenda kama ile napenda Tamla. Analazimisha na kodi. Utawezana. Nitakupenda kama ndivyo napenda Tamla. Analazimisha yeye. Hii inaitwa Kovu Challenge. Scam Kardinali. Kovu. Kovu. Vinyamiu fanya juu ya handas matire. Maneu kama kwe pampas wapime. Ambia nyashu memamenia basi lakini tukisha poteza hakuna kamba kingine. Doko wamena hizi kwanza catch up na zile. Ndoroge kami namna mkamba kwa zime. Kifo ujipige we ni mata wa kuchocha. Tunakujua we ni mwera wesi gangsta ya kutosha. Na kibit na kuleta juu. Leo kaja na ndo ikwindi gikani deja vu. Geo kambanga muna na nuniza maswali. Unatekwa nyara unabaki mteja ya patikani. Utapikwa iwe gas stove ama kuni. Lakini wagonja plus cho hawakuni. Kau na jiona mbaya mbaya njoko wahuni. Penya mbaya mbaya ngori tuna solve kama ngumi. Na kau na ngoja chorus ndio hii. Nimejiset bila converse kwa speech. Look ni fresh converse na jeans. Watu play was two player. Tuko concern na shit you. Sifuati ya bari mini nuguani. Nufike hii hali ndugu kwanza nunua views. Niliamini kwa mungu yu juu. Juu nilisonga japokuwa nilifungwa miguu. Woo! Wewe! Be careful who you be for. Nimejua? Yes. Letter. Lady. Letter nini? Bas. Shika! Sasa tumeingia kwa rap. Ya taipa ni Washington Temminyo. Hizi nza watu wa Westi. Ukiwa na form ni dunge brother ni milo. Location tumate keteke mina ku. Kuwa beba na mastingo. That's mastingo, that's mastingo, that's mastingo. Mingo za kwenye sana huko. Ukiwa na form ni brother ni milo. Kuwa beba na mastingo, na mastingo. That's my single. Thanks guys. Thank you guys for watching that IGTV video.
wanakata hiyo kitu tena. Huyo atarudi kwa jiji yangu tena. Ananichonga. Faga ma.